Kwingineko kwenye taarifa tanzia, miili ya vijana wawili walioripotiwa kuanguka kwenye bonde ndani ya mlima Longonot imeweza kupatikana asubuhi na mchana wa leo mtawalia. Vijana hao kutoka kanisa la PCEA tawi la Kinoo walikuwa wakizuru mbuga ya kitaifa ya mlima Longonot waliposhambuliwa na nyuki na kupelekea ajali hiyo. Hali ya huzuni ilitanda katika eneo hilo wakati mwili wa kijana huyo ulipotolewa. Hali ya huzuni ilitanda wakati wa shughuli za uokozi kuinusuru miili ya vijana wawili ambao ilianguka ndani ya bonde la mlima Longonot ilipopatikana mapema hii leo asubuhi na saa za jioni katika mbuga ya kitaifa ya mlima Longonot. Iliwalazimu shirika la wanyamapori nchini tawi la Naivasha kutumia ndege hii aina ya helikopta kwenye msako wao ambao ulifaulu kuipata miili ya vijana hao wawili. The terrain is steep, there's thick bush. Yeah, it's very difficult on the ground to see, even from the air. Vijana hao walikuwa miongoni mwa vijana kutoka kanisa la PCEA tawi la Kinoo hapa Nairobi waliokuwa wakizuru sehemu hiyo ya kitalii ambapo walitimka mbio walipokuwa wanashambuliwa na nyuki na kupelekea vijana wawili kutumbukia kwenye bonde la mlima Longonot lenye urefu wa mita 500. Kuna vijana walikuwa mbele yetu. Sasa wakaamua aanze kuchuguria huko ndani, then they wanted to get inside waone nini wanga inaendelea huko chini. Sasa before waingia huko chini wakakutana na nyuki, nyuki zikatoka from nowhere. Sasa wakitorokea nyuki ndio wajaribu kujisave. Sasa wawili wakateremka, wakaslide, wakateremka huko chini. Kulingana na afisa mkuu wa shirika la wanyamapori tawi la Naivasha Osman Ibrahim aliyethibitisha hayo kwa njia ya simu, vijana hao walitumia njia ambayo hawakustahili kuitumia kwenye mlima Longonot. Aidha, shirika la KWS lilijutia mauti aliyowapata vijana hao wawili na kuitaja ajali ambayo ni mara ya kwanza kuwatokea mwaka huu. Vijana wengine kadhaa wanauguza majeraha ya kukatwa na kuumwa na nyuki hao. Mwishoni mwa mwaka jana, vijana saba kutoka kanisa hilo tawi la Dagoreti pia walifariki baada ya kusombwa na mafuriko katika mbuga ya Hell's Gate mjini Naivasha. Ali Manzu, KTN Jumapili.